Hawa ni kuatishia tu. Mwambie utamvunja kiuno. Hii lakini lile liko lofu linganga lile. Mpachenya! Wewe! Wewe, ni ndugu yangu ama shetani wewe? Takufreeze meno ya sebuleni? Unasikia? Wewe umekuwa mkali. Kachukue mizigo yako uondoke. Unaongea na simu au unaongea na mimi? Kachukue mizigo yako uondoke. Mimi. Kachukue mizigo yako uondoke. Kufuri liko wapi lile la Solexi?